Slow yenyewe na uchumi. Wakifanya kazi wakiwa na uchumi, kwanza watafanya kazi vizuri na hata onekana kwamba askari wanapenda rushwa kwa sababu pesa watakuwa nao wao wenyewe na pengine wanaweza wasinunulike kwa sababu unaona kwamba watu wanafikiri yake inanunulika. Sasa mtu akifanya kazi huko ana uwezo, huwezi kumnunua kwa sababu kwanza atathamini kazi yake. Julius Mjengi ndiye kamanda wa polisi mkoa wa Iringa, naye anaona suala la ujasiriamali ndio wimbo unaopaswa kuimbwa kwa pamoja kwa kila Mtanzania wa taifa hili. Ni jambo zuri na mimi nampongeza sana kwa sababu mbali ya mishahara tunapata askari, lakini pia tuna wajibu wa kujitafutia riziki au kupata kingine katika njia halali. Kwa hiyo mafunzo hayo yatawajengea uwezo wa askari wa polisi wa kike ili kupata kipato cha ziada na kuboresha maisha yao. Hali ya maisha ya askari nzuri, tunaboreshewa maslahi yetu, lakini haitoshi. Kama kuna njia nyingine pia kuongeza kipato kwa askari ni jambo jema. Rai hii imetolewa katika uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya mtandao wa polisi wa kike mkoani Iringa, shughuli ambayo Lita Kabati, mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Iringa, ndiye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Sababu mafanikio hapakosi changamoto. Tangu kuanzishwa kwa mtandao huu tumekuwa tukichangishana wenyewe kutokana na mishahara yetu ili kufikia malengo yetu ya shughuli mbalimbali kama ilivyoainishwa hapo juu. Oliva Moto, Star TV, Iringa.